is a slim. The only challenge uko nayo ni kuomba. Kama uta overcome prayerlessness, utapa. So, ambia Mungu akupe grace ya kuomba. Uwe unaweza jiombea, uka connect prayer, hivyo hivyo hivyo. Ability to pray for yourself. Yeah, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Because the attacks ambazo ulikuwa unapata kulingana na mimi, I don't see them. I don't see those attacks again. So now pray. Uanze kuclaim your breakthrough. Mwaka hili yako ya restoration. Amen. Kile shetani aliiba. Amen. To restore it 2023. Amen. In the name of Jesus. It is well. It is well. Kwa majina naitwa Paris. Kwenye professor ameongea kuhusu attacks ni ukweli. Nimekuwa nikisumbuliwa na hii kitu for long. Unapata za zingine ni magonjwa kama si mimi ni watoto ama kisirani, unaweza pata za zingine nimelala niote nikigombana na mtu. Na yeye asubuhi kifika nitatafuta tu mwenye nitagombana na yeye, hata kama ni vita tuangushane tu ndio niridhike. Nikikosa mtu hiyo kisirani na marizia kwa watoto, unapata naweza shika hata mtoto nimgongeshe kwa ukuta ndio roho yangu iridhike. But nashukuru Mungu venye leo hiyo kitu imeonekana imeisha. Na umetueleza unaweza tafuta mtu umwangushe, kumangusha wangapi? Nao kama ni wengi, cause sana sana wanaume, nilikuwa napenda sana vita na wanaume. Hata juzi kuna mwenye ilibidi akahama. Ndio nilimwambia nitamtoa hata kama ni chini ya kitanda. So nishtukia hiyo sandi yenye nilikuwa nimesema nitapambana na yeye, ili niliamka nikiumwa na kichwa sana. So siku kuja kanisa. Sasa nikiwa kwa nyumba kitu naniambia ni mngoje hapo nje akitoka tuangushane ni mtuchapane. So siku muona, mwenye niliona ni bibi yake nikaona ameanza kuhama. Sasa hiyo kitu ikaniuma nikashindwa, mbona ameama na hatujamalizana? Na watoto labda pia watoto ungemchapa tu vile ungetaka. Mtoto nilikuwa anachapa ile kuumiza, baadaye nikikaa chini ndio nashindwa, mbona nimechapa watoto mtoto hivyo? Hata huyu ningemgonga nimweke kama ni kofi upate mkono imejichola. So baadaye ndio nashindwa, mbona nimefanyia mtoto hivyo? Nilikuwa nafanya, nikishafanya ndio nashtukia yenyewe nishafanya kitu, naanza kujihukumu peke yangu. Na mzee. Mzee hapa. Bado sina bwana, but najua nitapata tu. Amen. Lakini tunashukuru Mungu. Manake Mungu ameinena, hiyo kitu imeenda. Utaiona tena. Amen. Umepata amani ya moyo. Amen. Ubarikiwe. Amen. Sante. Karibu sana sister, tuambie jina lako.